Susan, biashara ni maisha. Na mapenzi pia ni maisha. Unaonaje? Tukiamua kuyaacha yote au kuyafanya yote? Wow, Mr. Jacob. Indansi. Kuyaacha yote. Anyway, kwa sasa naona ni kuache na mwenendo wako ule unaotegemea huko, na mimi nikitegemea kwamba utatembea na matakwa au mawazo ya moyo. Hizo ni ndoto. Tena baba. Kupe. Do you mean Jacob ni mume? Ndio. Hakuna tatizo. Lakini unaweza kunielezea kazi ya mauaji kwa daktari ameanza lini? I mean, kwa nini uko unataka kuniua? Skola. Nataka kunisaidia. Ni kunisaidia vipi ndio hiyo kama ukitaka kutumia? Kama sio kutaka kuniua. Mmemua mume wangu. Mbona haitoshi? Unataka kuniua na mimi? Usinifanye mimi ni mjinga. Nieleze sababu za wewe kutaka kuniua. Kumbavu wewe. Nisikilize kwa makini. Hata ukilia, machozi yako hayanisaidii chochote. Umenitesa kiasi cha kutosha. Kwa nini umenifanyia hivi? Nimepoteza furaha ya maisha yangu. Nimekuwa kama mkimbizi. Tena fadhaa ya mkimbizi ana mazingira mazuri yaliyoandaliwa. Mimi nimekuwa kama ombaomba nisiyekuwa na makazi maalum kwa sababu yako wewe. Naomba nipatie nafasi tafadhali ya kujielezea, kwa kuwa niko kwenye himaya yako. Usipokubaliana na maelezo yangu, uko huru kufanya chochote. Unaweza kunieleza upesi? Usinipotezee muda. Nimekupa nafasi ya kujieleza. Sijamaanisha nimekuamini. Msikilize kwa makini. Sijakuamini na sitokuamini kamwe, muuaji mkubwa wewe. Nilikuwa ndio kwanza nafika kazi yangu hospitali. Ina maana mtamwacha mgonjwa afe tu kwa sababu hana PF3? Ni utaratibu gani huo mlioanzisha? Dr. Scholar, hapa cha msingi kilichokuwepo inabidi kwanza utambue ni kitu gani tunachokizungumzia hapa. Utaratibu tunaozungumzia hapa sio utaratibu uliowekwa kwa ajili yako wewe au kwa ajili yangu mimi au Dr. Joshua. Ni utaratibu ambao umepangwa na serikali ya nchi hii. Na ni uko kisheria zaidi. Kwa hiyo lazima utambue ya kwamba hatuwezi kufanya kitu chochote tofauti. Kwani amepatwa na nini mgonjwa? Dokta. Walimleta hapa wamesema wamekuta amechoma kisu cha shingo akiwa kando ya mtu mwingine aliyeuawa. Labda kuna kwa kweli dokta, sijui. Hujui? Hujui nini? Ina maana ushindwe kuchukua maelezo ya mtu au watu waliomleta? Haya, niambie, wako wapi hao watu? Waliomleta wameondoka, lakini nimebishana na kijana mmoja hapo chini. Kaniambia kwamba wamekwenda kituo cha polisi. Anyway, haitakuwa busara tukimwacha mgonjwa afya hapa mbele yetu. Naomba tumtilie tafadhali. Unajua Dr. Scholar, utaratibu uliokuwepo hapa wa pande zote hizi mbili ni mgumu sana. Tukisema tumwache
ni kweli atakufa. Lakini tukisema tumpokee na kumsaidia, atatuletea matatizo ambayo hayajawahi kutokea ulimwenguni. Lakini hatutakufa, right? Tusiwe wajinga. Wote tunafahamu taratibu za kazi na sheria za nchi. Kitendo cha kumchukua mgonjwa huyu na kumhudumia bila kuwa na PF3, kiukweli naomba niwe wazi, siko tayari. Hata mimi nitakuwa siko tayari pia, Dr. Scora. Siko tayari. Kama nyinyi hampo tayari kumtibia, mimi nitamtibia. Sitaweza kumwacha mtu afe mbele ya macho yangu eti sababu hana PF3. Huacha tumsaidie huku utaratibu wa kualika na kwa taarifa polisi ukiendelea. Na ikiwezekana wanaweza wakaja hata hapa kufanya uchunguzi wao. Scora, unakiuka taratibu za kazi. Utapata matatizo. Joshua, ingekuwa ni ndugu yako hana PF3, ungemtibu au ungemwacha? Mbona umekaa kimya? Ina maana swali langu hukulielewa? Hivi Dr. Scora, ni swali gani unalomuuliza Dr. Joshua? Kama mmeshindwa kunijibu, niacheni nikamtibie. Sitaweza kumwacha angamie mbele ya macho yangu. Kazi yangu ni kuokoa maisha ya watu na si kuteketeza maisha ya watu. Hivi tunavyoendelea kubishana ndivyo hali yake inazidi kuwa mbaya mgonjwa. Dr. Scola, habari yako? Nzuri, karibu. Salama, habari za kazi? Nzuri kabisa. Salama kabisa. Yeah. Okay. Sasa nimekuja kutaka kujua taarifa kuhusu malipo ya yule mgonjwa uliko na mhudumia. Kwa nini unaniuliza mimi? Nimekuuliza kwa sababu ni wewe uliyempokea na ni wewe uliko na mtibia. Kumpokea na kumtibia sio sababu za mimi kulipia gharama zake. Mimi nitimiza wajibu wangu tu kama daktari. Na mlitaka mtu afe eti kwa sababu hana fedha za matibabu? Ina maana fedha bora kuliko utu wa mtu? Kwa mtizamo huo, ni tunatoa huduma ya matibabu au tunafanya biashara ya matibabu? Dr. Scola, unajua tunatoa huduma ya matibabu. Sasa kwa nini nakuja kumdai fedha za Susan na wakati kila mtu hapa hospitali anajua kabisa kuwa Susan hana mtu wa kumlipia gharama za matibabu? Sikiliza Dr. Scola, hayo yote tunayoongea hayatusaidia kitu. Uongozi ulishaamua wewe utalipa deni lote la yule mgonjwa, la sivyo tunakata mshahara yako yote kufidia lile deni. Endapo tu mtathubutu kunikata mshahara wangu, nipo tayari kwenda hata mahakamani. Sawa, tutafikisha taarifa kwa mwenye hospitali na mwambie huyo bosi wako kuwa jengo hili bila madaktari na wagonjwa haliwezi kuwa hospitali. Ofisini kwangu kutokana na taarifa iliyoko mezani kwangu ya wewe kuisababishia hospitali yangu hasara, nimeamua kukufuta kazi. Samahani, hata unaweza kuniambia kiasi cha hasara nilizoishia hospitali yako? Dr. Scola, unafahamu kabisa kwamba mimi si muhasibu. Nisingependa kutumia muda huu kubishana na wewe. Nilicho nacho kwa wakati huu kwa ajili yako. Nakutakia maisha mema huko wendako. Kwa kifupi, kakasi.
Dr. in charge, lete file ya Dr. Scholar. Baada ya mbinu zote za kupata kushindikana, ndipo nilipotumia njia nyingine. Thank you.
is it? What? File. Which file are you talking about? Naomba, when a double kill and you're in town, you are. You file a copy. Jacob, file the pillow. Hiyo file ambayo juzi nilikwambia usishike ambayo ilikuwa sehemu moja na file zangu za kila siku. Iko wapi? Anyway, file lako letu. Ningependa uwe muwazi Jacob. Na hilo file ni lipi na ulizungumzia na uliweka wapi? Usinifanye tena. Usinifanye mjinga. Nimepekua sehemu yote hiyo file sijaiona. Na zaidi hakuna yeye ingia chumba zaidi ya mimi na wewe. Hiyo file iko wapi? Sasa hapo nimekuelewa. Ila hilo file unalolizungumzia wewe mimi sijaliona. Na kushauri kaendelee kulitafuta. Give it to me please. Nitakufanya kitu ambacho kutarajia mashine mwako. Utakuwa ujumbe. Wala itakuwa, naomba hiyo file. Hasira hizo zote za nini? Ni file peke yake au kuna la zaidi? Na yomba hiyo file. Jacob mume wangu. Futaniwe. File imeliamisha na kuipeleka kule kwa nyumba yetu mpya. What? Nimepeka sehemu salama zaidi. What do you mean by salama zaidi? Ina maana nipoyoka mwanzo mimi sio salama. Ni salama lakini kule ni zaidi ya salama. Jacob mume wangu, nakujua vizuri sana. Tena tangu tunasoma. Ila tangia hili file lilipoingia humu ndani, kumekuwa kama kuna kitu kinachokuangaisha. Kwa kifupi nikawa mpoteza umakini na uelekeo wako, huku ukiachilia mbali attention za ndoa yako. Sometimes umekuwa ukiamka usiku na kwenda kutembelea hilo file. Na hata tuwapo kitandani. Na kwa kama sipo tu, just for that file. Hakika leo minakisha kuwa you have decided to put your heart on that file. Na mimi nimekuwa kama mlinzi tu kwa nyumba yako. Na kibaya zaidi, umekuwa uniamini kwa chochote ninachokifanya katika hii nyumba ya familia. Jacob, nahesabu siku za maisha ya ndoa yetu. Napima uzito wa penzi letu na nahesabu yote tulofanya pamoja. Naona yote yamesahaulika tu kama kaburi ya kale. Just for that file. Why? You are going so far. Mimi sikuwa na dhamira mbaya na wewe. Hukuwa na dhamira mbaya? Yes. You have told me nothing about that file, Jacob. Ha? Pamoja na jitihada zangu zote za kutaka kujua kilicho. Listen to me. Usiwe na shaka wala haraka. When time comes, nitakwambia. Na huo muda ukifika, nitakuwa sisiki chochote utakachonielewa. Una maana gani? Nitakuwa tayari nimeshakufa. Na kwani unajua siku ya kufa? Wewe ndio unayejua siku yangu gani ya kufa. Don't be silly, my queen. Unajua mimi na wewe haturuhusiwi kukaribisha vitu kama hivyo, maasira, shetani. Hata kumbe unajua hiyo. Wewe ni kumbali. Thank you.
Jacob. Ni nini kinaendelea hapa? Kufanya lolote nitakubutua. Umeelewa? Na hata hivyo safari yetu inaweza kuishia hapa. Una maana gani? Nipo huko. Kama nilivyokueleza toka hapo awali,
kuwa safari yetu inaweza kuishia hapa. Kwa sababu ile file tuliyokuwa tunalifuata lile pale. Sikuwa naona kama sasa hivi unataka kunimelewa na kichaa. Mr. Fajo kuna wewe hapa. Naomba ile file. Naomba ile file please, nipe ile file. That is the right file you are looking for, but I'm sorry, Jacob, you are not the right owner of that file. No, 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 file. No, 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 no. Lazima ni wauwe ili ndio kuchukua mali. Police, police! Weka silaha chini. Weka silaha chini. Weka silaha chini. Huna ujanja wewe. Ikondo. Katuni. Skola umefanya nini skola? Umefanya nini skola? Tulia. Jacob, wewe ni nyoka. Unayeuma na kutaka kutoroka. Sikiliza, si rahisi kupigana vita na mtu ambaye hujui kusudio lake, dhamira yake na hata akili zake. Maisha ya muuaji ni kama mshumaa. Unapojisifu wakati unawaka, huku ukiteketea na kusahau kuwa mwangaza wake ni wa muda mfupi tu na kwamba unakaribia gizani kila nukta ifikapo. Ndivyo maisha yako yalipokuwa, Jacob. Sisi hatupo kwa ajili ya kuangamiza maisha ya watu, bali kuokoa. Ila wewe ulikuwa muuaji, Jacob. Mimi si muuaji kama wewe. Unapaswa kuelewa kuwa mimi ni mponyaji wa maisha ya watu. Hata kama nikifungwa maisha yangu yote, hata kama nikinyongwa, ujue Suzana na tukakishi amani. Unamaanisha nini mzee? Wewe unamaanisha kwamba anahusika na mauaji yote babake mdogo Suzana? Jambo hili limekuwa gumu sana. Yote ni kwa sababu yako. Nilikwambia tangia mwanzo, Mr. Jacob, tumia njia nyingine, lakini wewe bado umeng'ang'ania njia ya mapenzi. Yako wapi sasa? Mimi nimeamua kufanya hivyo kwa kuwa niliona kwamba ndio njia mbadala kusaidia kwenye mambo yetu. Sema. No, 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 no. Mimi sikubali. Lakini Mr. Julius, uone kwamba kazi ni hatari sana. Hatari? Ha. Hatari kitu gani? Mr. Jacob, wewe unataka kufanya kazi za kike, si ndio? Sasa ninachokwambia, hii kazi mimi namkabidhi mtu mwingine. Tena ataifanya kwa usiku huu mmoja. Good day, Mr. Tatari. Lakini mwanzo mkubwa huu. Bado uweze kufanya kitu kama hicho wewe? Thank you.
Inatosha, umefanya kazi kubwa sana. Sasa hii kazi ya kwenda kumuoji. Ila katika utafutaji wetu inabidi tutafute kwa amani na uvumilivu. Na mara nyingi haraka haraka haina baraka. Sindivyo watu wanasema? Sio. Kwa watu kama sisi tunaojua tunachotafuta inawezekana. Inawezekana kabisa. Kwa wasomi kama sisi tunataka tuongeze bidii na juhudi ili tuwe mfano kuigwa na jamii tunazozunguka. Jacob. Mara nyingi nyinyi wanaume mnakuwa na maneno matamu sana. Ila pindi mafanikio yanapatikana, mepesi anabadilika. Ni simu. Yaani kama wanaume wote wanabadilika, mimi simu. Mimi exception kama wako 100. 99 baba mimi ni mmoja wale mzuri ambao wanabadilika. Sawa. Mungu. Kama kidogo hapo. Chongea kuhusu Jacob. Kwa hiyo sio muda sahihi tena kuanza kuliongelea hilo. Na hapa si sehemu salama tena. Tuondoke Susan. Tuondoke. Inawezekana ikawa kweli, kwa sababu kuna siku
walipo na mume wao. Akapigiwa simu na mtu ambaye alikuwa akitaka kujua kuhusu maendeleo ya mpango yao. Ina maana huyo mtu alikuwa akiongea naye anaweza kuwa ni baba mdogo? Ndio. Kwa nini unasema hivyo? Tukio la wewe na mume wako kuvamiwa ilitangazwa katika televisheni. Ina maana hakuona. Na hata katika magazeti pia ilitoka, ina maana anasoma. Na cha kushangaza zaidi, siku ambayo tukio lako lilitangazwa katika TV, nilikuwa nimekaa mimi na mume wangu katika kipindi hichi cha kiangazi. Watu wasiojulikana wamevamia nyumba ya Bwana Moses John na Bibi Susan Joseph na kumuua Bwana Moses na kumjeruhi vibaya mkewe Bibi Susan. Hata hivyo watu hao hawakuiba kitu chochote. Polisi wamesema wanaendelea na uchunguzi zaidi. Jacob, mgonjwa aliletwa. Waziri wa mipango miji amesema ni wajibu wa kila Mtanzania kujenga choo cha kisasa. Ajabu zaidi. Chanzo cha umaskini.
Najiona kama niko kwenye mtelezo mkali. Kifo pekee ndicho faraja yangu. No baba, usongee hivyo. Ngoja nikamwite daktari hapa. Wewe uliona wapi kifo kinatibiwa? Julius. Sina maisha tena. Mwangalie sana huyu binti yangu. Utukufa kaka. Na umsaidie. Umlinde. Na umshauri katika maisha. Kumbe babako alimpatia nyumba babako mdogo. Nyumba anaishi baba mdogo. Ni moja kati ya nyumba alizopewa na marehemu baba. Kwa nini alikuwa mnyama kiasi hicho kumbe babako alimpatia nyumba? Sana Dr. Skola, umenisaidia sana vya kutosha. Kama ungekuwa sio msaada wako, mimi ningekuwa nimeshakufa muda mrefu sana. Umenisaidia sana, nashukuru na Mungu akubariki sana. Usijali Susan, nashukuru sana. Okay, karibu. What? What the meaning of it? I mean, umefanyaje? Sababu ni jevu mimi pale umechukua polisi kama kielelezo. Hiyo ndo nakala halisi ya faili lako. Na lile lilondoka nalo polisi ni kivuli chake tu. Nashukuru sana Dr. Skola. Mungu akubariki sana. Sikutegemea kama leo ningelipata faili langu. Nashukuru sana. Tangu nilipogundua kuwa mume wangu ana tabia ngeni na anaweza kufanya chochote, ndipo nilipoamua kubadilisha ile faili. Na isitoshe, baadhi ya polisi siku hizi si waaminifu katika kazi zao, wanaweza kubadilisha kielelezo. Nashukuru sana Dr. Skola, Mungu akubariki sana. Ila natarajia kusafiri siku chache zijazo kwenda masomoni nchini Hungary, na imani kuwa tutaendelea kuwasiliana kila wakati. Nakutakia safari njema na take care of yourself. Nashukuru sana. Nao basi salama. Nashukuru.
Hello? Nini? Emu ngoja. Subiri kwanza. Hello? Yes. Ngoja, Susan. Susan. Nakuja hapo Susan. Sasa hivi. Nisikilize kwa makini. Na ukifuata kama ambavyo nataka mimi tutaelewana. Umeelewa? Endesha gari tuende kwa rafiki yako. Endesha gari. Kifuko mbaya sana kakaangu. Tamani, naomba sana hapo kwa dashboard kama kakaangu. Wapi umu? Ndio. Mbona mbona? Kuna kichupa kidogo cheusi angalia. Wewe usinipotezee muda. Kifuko kakaangu. Ndio. Ndio chenyewe. Mbona kwenye pesi kuna dawa? Dawa iko ndani. Naomba nifungulie. Thank you.
mtoto mdogo sana. No, Suzana. Na huwezi kuchezea mtu huu Suzana. Sasa ninachokuambia kwa sekunde hizi, omba dua yako ya mwisho. Omba dua yako ya mwisho kabla sijakuua. Suzana, omba dua yako. Omba dua yako. Suzana. Suzani, wewe ni mtoto wa marehemu kaka yangu, lakini nakuwa. Siamini kabisa kama baba mdogo anafanya hivi. Yaani siamini. Baba mdogo? Suzani, unaona mshangaa baba mdogo? Mimi mume wangu tena na ndoa.
tulikuwa tukila pamoja, tukilala pamoja, na hata mambo mengi sana tuliyojiana kufanya pamoja katika maisha yetu. Ila sijui ametoa wapi roho ya kinyama namna hii. Sasa ndo nimeamini. Usijali Susan ndugu wangu. Sasa tutaishi kwa amani. Ni kweli kabisa ndugu yangu. Ila mpaka sasa hivi sielewi kuwa faili kwa nini. Usijia hivyo kita skola. Faili ni nani? Faili unalo? Maganda alikuwa anasema sio? Nini?